Kuna tumbaku safi inalimwa hapa. Kuna wakulima wadogo wadogo na wakulima wakubwa pia. Lakini ni aibu kwa taifa, kwa Tabora kukosa kiwanda kikubwa cha kuchakata tumbaku yetu. Tunalima, tunaisafirisha. Wanakwenda kutuchakatia huko na kutuletea sisi. Halafu tunarudi kununua bidhaa zinazotokana na tumbaku. Sisi NCCR Mageuzi, kwenye ilani yetu, kwenye sera ya uchumi, kupitia uchumi wa viwanda, serikali itakayoongozwa na Rais mtarajiwa Ambari Hamisi Haji, tutaweka kiwanda kikubwa cha tumbaku mahali hapa. Na bei utapanga wewe mkulima, hutopangiwa. Bei elekezi tunaiondoa kwenye mazao yote. Na tutaondoa ushuru wa pembejeo za kilimo. Na bidhaa zote za kilimo hazitolipiwa ushuru, kwa sababu ni nguvu yako umeweka pale. Ushuru atatoa atakayenunua. Sote tunafahamu kwamba Tabora ni mkoa unaozalisha mbao ngumu, zile zenye thamani kubwa sana. Lakini utashangaa hapa hapa Tabora kuna bidhaa za mbao ngumu zimeagizwa kutoka nje ya nchi. Kwa mbao hizi mnaozalisha nyinyi, zinasafirishwa, zinapelekwa huko, wanatengeneza furniture, mnakuja kuuziwa nyinyi kwa bei mbaya. Sisi hapa NCCR Mageuzi kwenye ardhi hii ya Tabora leo tunatamka kwamba tunakataa hilo. Malighafi inayozalishwa hapa kupitia kilimo na kitega uchumi chochote kile kitawanufaisha wenyewe kwanza. Tutaweka kiwanda kikubwa ambacho kitakuwa ni cha kimataifa. Mbao zetu zote zinazozalishwa mkoa huu wa Tabora zitatengeneza bidhaa hapa. Na kwa mujibu wa usajili wa vyama vya siasa, kila chama cha siasa lengo lake ni kushiriki uchaguzi na kushinda. Sasa kama hutaki kushiriki uchaguzi, huonekani kwamba umevunja katiba, lakini umekiuka katiba. Kwa sababu uchaguzi ni suala la kikatiba. Asiyotaka kushiriki uchaguzi ni sawa na kuikataa katiba. Kwa sababu usiposhiriki uchaguzi, huna mtu mwingine wa kwenda kumwambia kwamba leo Tabora mjini soko limevunjwa, lakini kuna mpango wa kurudishwa watu wengine, wale waliokuwepo zamani hawarejeshwi. Unamwambia nani na wewe kwenda kuchagua? Kwa hiyo ni lazima uchague ili ukamlilie yule uliomchagua, umlalamikie maendeleo yako na mambo yako ambayo ulikuwa unaona ni mahitaji yako kwa wakati ule. Kwa hiyo kama hutaki kushiriki uchaguzi, kama hutaki kuchagua, basi usitafute maendeleo. Kwa sababu hakuna wa kukupa maendeleo. Maendeleo hayaletwi na shetani wala mchawi.